Mama Temporani. Niambie mama na mama. Bwana leo sijaona siku nyingi, uko wapi? Ah, nilikuwa mbona mtaa kila siku street tu na hasa na struggle kila day ile mama lao mpaka masindio yamekata. Niambie sijakuona. Ah, mimi nilikuwa hapo mama na mama sema sando hivyo tu kuniona, si unajua ni ngumu. Nilikuwa nimevaa shield. Sasa nifanyie hebu sumu hapo ya panya. Sumu? Nataka sumu ya panya. Unakutuma panya panya hapo ndani unanisumbua sana. Juzi nimeweka kiwalango tarehe 25. Naona ameshaitafuna tayari. Sasa wewe nitabishie mkwanza sumu ili nikawatibu au nikawakidi kankidi to the kidi na kili kwa nyume ni shingo kwa nyuma. Nigie kama tatu hivi. Hadi au mapanya rudi na. Ora maza, vipi bora kama ile sumu umenipata yui? Sumu ipi hiyo? Kirono nuzia juzi. Wewe unataka kufa au unataka kuua panya? Unaombaga nilimtegeshea afya afu leo tena nakutana naye mselana adunda kinyama. So panya wewe umempa panya afu utakutana na panya. Panya anaweza tembea mapigo kama ile. Wewe ulikuwa unataka kujaribu wewe? Hamna bwana maza unanirushia mimi. Ile sumu hata yui kitu wote. Ah, ile sumu ndio basi imexpire lakini nimeleta mpya. Umeleta sumu mpya? Na mpya zile ziko zimechoka juu. Alafu kabla unanipa, hiyo sumu si mpya? Hebu mpya kwanza umsela hapa atesi. Yupi huyu? Unamjua? Nipe mimi ndo nipe nioje sumu. Uradi ngipokea basi hapo testi kama inaua. Pokeeni sakramenti.